So guys, Rosie tunamjua ni mtu ametrend. Rosie, apart from ile family alikuwa anafanya kazi, hiyo family imemtumia vibaya, whether muta agree, muta disagree, Rosie ametumika vibaya kwa hiyo familia. Rosie ametumika kama slave wa kulea watoto na slave wa kuleta fame kwa hiyo family juu watu ni content creator na slave wa kuleta pesa kwa hiyo boma guys. Rosie ametumika vibaya. Na sisi kupiga kelele hapa, hatupigi kelele juu hatuna akili. Tunapiga kelele ndio Rosie aweze kupata usaidizi. If mimi furaha yangu kai saa hii, naweza furahia Rosie akiniambia Suzi nimepata kazi nzuri. Suzi someone in Kenya amenipea kazi. Juu anataka kuishi na watoto wao. Mimi nikisikia akiniambia Suzi nimepewa kazi nzuri Kenya ndio itakuwa furaha yangu. Juu unajua anahitaji kazi. Hata nyinyi mmesikia kwa Oga Obinna show, Rosie ameambia Obinna amtafutie kazi. Sioni kwa nini watu mnarudingi Kenya na mnaenda kwanza kufunika Waarabu ati maguo nyeusi nyeusi na mnajua tu venye wamewafanyia. Kwa nini uende ukafe? If umeteseka sema umeteseka. Rosie ni mtu amependwa globally, ni mtu anapendwa dunia mzima. Only if atajiongea. Lakini wewe unaenda kudanganya kwa show just to make those people look good wakati unajua ndani yako unaumia. Guys, kama sisi mimi na Ivano kufanya hizi stories za Rosie, hata amungejua kama ako Kenya. Angewaambia hata kidogo, angewaambia kama ako Kenya. Angefika Kenya, anyamaze venye alikuwa amenyamaza na amungewahi jua. Sisi ndio tulijua tukakuja tukawafanyia ndio mkaweza kujua. Yeah, so guys, ni hivyo tu vile tumewaambia. Amngejua kama Rosie alifika Kenya. Rosie sahi ako na stress. Sahi Rosie ako na stress mpaka alikuwa analia. Unajua ni tunaongeanga na Rosie. Ni vile hatuwezi waambia kila kitu hapa. Wengi wenu mmejaa kwa comment section muna nini? Karibu sana babes. So guys, before wakati Rosie alikuwa Kenya mara ya kwanza, round ya kwanza, kuna video nilifanyanga na ikaenda viral sana iko pale TikTok. Nikasema aje Rosie anafaa alipwe na hao watu wake zile video wamempost YouTube. By that time, Rosie hakukuwa na any YouTube channel. Tell me, ni mtu mgani atataka, mtu mgani anakupenda deep, true love, atakupenda na atakuwa anatumia sura yako na effort yako kugain pesa we kama upati anything. Wakati nilifanya hiyo video, ndo waajiri wake walienda wakamwambia afungue channel. Channel ni walimwambia afungue, hawakumuelezea how to use it. Mimi na Ivano tukakuja tukamuelezea how you go about channel. Hata wenye walikuwa namfanyisha maindafu Kenya, hawakumsaidia. Tukamsaidia venye mtu anafanya na akafungua channel. Guys, wakati amerudi huko, waajiri wake wameenda wakamtumia vibao wakijua huyu arudi tena. Wamemposti mkienda pale kwa hiyo channel yao, video zinaelekea 1 million, ingine iko na 1.4M, ingine iko na 900 za Rosie. Mkienda kwa channel ya Rosie, channel yake hata haifiki 10K views, haifiki, iko tu hapo. Na amutaki tuongee guys, amutaki tuongee aje wakati one of us anatumika vibaya. Uchoke ukilea watoto wa Mwarabu. Uchoke ukitafutia Mwarabu pesa. Uchoke ukiletea Mwarabu fame. Guys, hiyo ni life kweli. The reason tunaongea ni juu hatutaki watu waendelee kutumika vibaya. Tuko na rights zetu. Tuko na rights zetu hata kama kukua made haimaanishi hauna rights zako guys. The first round Rosie alipelekwa airport na kila kiumbe ya hiyo nyumba. Hata nikoshua angekuwa na kuku angebeba waende airport. Kila kiumbe hadi watoto wa maanti siji whatever walimpeleka Rosie airport the last time. Na wakashika watoto, sisi si wajinga, sisi ni ma-content creator guys. Hii akili tunachezanga nao vilivyo. Wakashikanga watoto alafu wakaanza kurekod. Huyo mubaba alikuwa ameshika watoto hivi ni kama anashika mpira. Anaangalia kamera, unarekod. Wakati alianza kurekod, akaachilia watoto akawaambia kimbieni muende muhag Rosie. Tuliona kila kitu. The first round. It was not an ordinary hug ama an ordinary ati. Hello guys, saseni, welcome to our show. Naitwa Susan Chaledi na niko na mwenzangu hapa, acha ajitambulishe before tuendelee. Karibu. Hi guys, ni wambea wenzenu hapa. Mi naitwa The Ivano TV, karibuni sana kwa show yetu.
Yeah, so guys, tuko hapa kuongelea one of us. Najua mnatuitanga waambia guys, na mtazidi kutuita juu ni venye hatupendi kuvumilia mabaya yakifanyika guys. Hatuwezi kaa hapa, sisi ndio tunajua mambo tunapitia kwa Waarabu, alafu tuone sisi wenyewe tunanyanyaswa na tunafika Kenya tunajifunika ngozi ya kondoo wakati mtu dani umedamejiwa, umeharibiwa na Waarabu guys. Umekosewa heshima, umetumika vibaya, hatuwezi nyamaza guys. So kuna ude anaitwa Rosie, watu wengi tunamjua the trending nani, ambaye aliweza kutrend the first time akienda Kenya pale alipoagiwa na watoto airport, akafika Kenya na akarudi tena. Guys, Rosie venye amerudi Lebanon, amekaa only 5.5 months, ajamaliza hata miezi sita vizuri, na akarudi Kenya guys. Na hii kurudi yake Kenya imekuwa silent in a way that imepatia watu wengi maswali mingi. Guys, tuko na maswali bila majibu. Kurudi Kenya kwake imepea watu, manake rumors ziko mingi sana everywhere, mara anaenda USA, mara alikuwa na mimba, mara sijui alirepiwa, mara sijui alifanyiwa. Rumors ziko mingi sana, wengine wanasema alipata mzungu ameenda kuoleka. Rumors ziko mingi sana. Na Rosie, sababu tunamuongelelea ni juu ni mtu hapo kwa media. Guys, mimi venye hapa ni content creator, niko kwa media, siwezi enda disappearing ama ni act silent kwa social media na mafansi wangu atake wakose kutaka kujua. Lazima tutake kujua what's happening, nini kimefanyika. Na ndo tumekuwa na maswali sana tukingoja Rosie aongee guys. Na akaweza kuenda leo kwa show ya Ugaobina. Lakini guys, nawaambia ile show haijakuwa pia normal thing. Sioni venye kama Rosie alieza kutoka Lebanon willingly venye anasema. Sioni kwa nini aende kulia kwa show. Njua ameulizwa, like mwona tu akiulizwa maswali huo kwa nini ulitoka anaanza kulia. Mimi guys nawaambia na elimu nichukie, huyu msichana amepitia mambo Lebanon. Msichana it's either amepitia some emotional ama physical torture ama amefanyiwa mambo na ni venye hataki kufanya. So tuko hapa tu kudiscuss, na wenye mko na maoni yenu pia mnaweza comment. Yeah, so karibuni. Yeah guys, acheni niwaambie kitu. Rosie alikuwa ameenda kazi pale Lebanon mara ya pili. Before atoke Kenya aliambiwa na Mwarabu wake, Rosie don't come back. Mwarabu wa mwanamke ndio alimwambia hivyo. So wakati ambao ameitwa pale na Obina, akaambiwa aje, unataka tupime mimba, akaanza kucheka cheka, akaanza kusema what, akasema she's not ready. Na Ogaobina kweli amemuuliza maswali, na mimi nimependa hiyo show vizuri sana, nilikuwa hapo ikianza na ikiisha. Na guys, kuna kitu nitawaambia. Rosie amesema yeye alirudi Kenya kwa sababu ya watoto wake. Rosie saa hii ameambia Ogaobina amtafutie kazi. Sisi tunaombea Rosie mazuri by the way, na mimi na Chaledi tulisikizana, tulikaa chini tukasikizana, tukaona vile tutasaidia Rosie. Atukaona kudhuru kumuongelelea Rosie ataenda viral. Na kwa kweli alienda viral na akafikisha hata 1 million pale kwa TikTok. Lakini kumbukeni kuna kitu Rosie aliambiwa na Nyako. Awaache Waarabu wasimtumie, na Rosie kusikia. Mpaka Ogaobina amemwambia hapo live, na nikasikia yes, this is what I wanted to hear. Guys, huyo Mwarabu wa Rosie alimtumia kujifaidi. Alitumia Rosie vibaya sana. Na Rosie na yeye akaharibu wakati ambao alienda kusema mimi ni maskini, mimi sina bwana, mimi niko na watoto. Sasa ule Mwarabu akaanza kuona Rosie ananiambia hii maneno, anaweza anastaki hii maneno yenye Rosie ananiambia. So guys, acheni niwaambie kitu. Rosie si yeti ametoka Lebanon kwa sababu ya watoto. Sisi mkitushika vizuri tutawaambia ukweli. Sisi tuliongea na Rosie. Si mliona ile video yenye tulifanya before na Rosie? Sisi, you know guys, we know what we are doing. Na nyinyi hamwezi elewa. Kuna wenye wanasema ati, kwa nini mnachamba Rosie? But guys, deep, we are after something. We are doing something. Sisi tukiwa watatu. Mimi, Rosie, Chaledi, vile mnatuona hivyo.
Sasa hata nyinyi mujiulize ni kwa nini Rozi aongei kwa channel yake akasema Ivano na Chaledi wamefanya hivi. Jiulizeni tu hivyo, ni kwa nini nyinyi mnawashwa na mko huku nje? Amujui chenye tunafanya ni nini? Rozi tulimsaidia kufungua YouTube channel na akafungua. Sai tunamsukumia, tunajikakamua tumsukume at least afike mali na sisi tumefika. Wacheni niwaambie guys. Rozi amekuwa totally tortured in Lebanon. Na Rozi aliaidiwa atapewa mshahara mingi sana na alipofika pale hakupewa hiyo mshahara. Rozi pale kwa ile nyumba kuna mfanyikazi mwingine. Unajua watu walikuwa wanasema oh Rozi amekuja Kenya, juu Lebanon kuna Lebanon kwa kina Rozi. Ni watu wako hivi akina Mary wako Lebanon, watu wa Kenya wengi wako Lebanon. Lebanon ni ile southern part, huko ndio kuna vita. Kwa kina Rozi hakuna vita. Na kwa kina Rozi kuna kowaka mwingine wenye alikuwa anafanya na wao. Huyo kowaka kwanza alikuwa anatumia Rozi vibaya guys. Unajua sasa nyinyi hamjui hizi vitu. Tulifanya video na Rozi before atoke huko na alituelezea kila kitu. Eh, tutawaekea hata kwa community tab. Hiyo video hata tutawaekea hapa kwa comment section. Muende msikize vizuri. Sisi ni team strong na tunaelewa Waarabu. Waarabu ni wale wale guys. Mwarabu atakupenda ile saa yenye anakutumia. Na niliwaambia ukitaka kujua Mwarabu vizuri, gonjeka na upewe bed rest. Uniambia kama bed rest kama ya 1 month ama 1 week. Uniambia kama ukifika kwa hiyo nyumba utapewa hiyo 1 month upumzike. Ndio sasa hapo mtakuja kutuelewa kile kitu ambacho tunamaanisha. Yes, Rozi ameenda akadanganya Obina, mimi nilienda nyumbani kwa sababu ya watoto wangu. Kwani hizo miaka zingine yake anafikiria watoto wake. Rozi akitoka pale alikuwa analia, macho zilikuwa red, hata Rozi saa hii mnaona amekonda. Huyo mtoto amekonda. Macho zilikuwa red hiyo siku. Endeni muone hiyo video ya hiyo siku. Rozi kwanza kuna siku ingine alipea watoto wa Waarabu chakula ya Kenya. Akaletwa shida. Akaletewa shida sana na huyo Mwarabu wa mwanamke. Hata walikuwa wanataka kumfukuza usiku guys. Unajua nyinyi hamjui kile kitu ambacho mnasema. Ni vile tu hata sisi juu tunapenda Rozi hatuwezi waambia vitu zingine. Rozi ametuambia vitu mingi sana. Now we are protecting her and we love Rozi so much. Lakini Rozi ni vile ataki kutusikiza. Unaona Rozi? Guys, wacheni niwaambie nikiwa na Chaledi. Mungu tu ndio anajua mali tulitoa Jackson. Na si mnaona mali Jackson saa hii leo hako. Na mnaona Jackson kila siku anashindanga akitutaja. Unajua nyinyi vitu zingine mnakimbililia tu na nimejua nyinyi wa Kenya ampendani kwanza. Mnarukianga tu vitu hivi na mtakangi mtu akisaidika. Nimekuja kujua mnatakanga kuona mtu akilia mashida kila siku. Sasa wengi wenu huko mumeenda mumejaza manini matusi huko kwanza nyinyi ndio mlienda kuambia ati Rozi yako na mimba, mnaenda kwa ile page yake na boss wake mnamwambia oh please give me a job, I promise I will be better than Rozi, I will never ever disappoint you. Mkaenda kumwandikia, mnaenda kumwandikia huko na the same time mnakuja huku kujipendekeza, mnaenda tena kwa Rozi mnaenda kumuita majina zote. Alafu guys, ni Mwarabu mgani mwenye atakupea ruhusa ati leo unaamuka unaambia Mwarabu mimi nataka kwenda kuona watoto wangu wamenimiss. Eh, guys tuongee ukweli tusidanganyane. Eh? Unaenda kuambia ah mimi nataka na ni mara ya pili, kumbuka hakuna agent mwenye anakutetea. Hapo ni kwa uko peke yako. Na mkumbuke Lebanon atunanga bilateral agreement na wao. Ati unaamka unaambia Mwarabu, "Oh, mimi sifanye kazi leo. Watoto wangu wamenimiss, mimi naenda kukaa na watoto wangu. Mimi I'm going for good." Ati Mwarabu anaamka teketeke, anaenda anakukatia ticket. Rozi wacha kudanganya wa Kenya. Wa Kenya sio wajinga bana. Rozi, nimesikia ukiambia Oga Obina ati marafiki zako ndio wanakuambia ati ulipewa mimba, sijui uko na mimba, sijui nini. Wewe unaongelelea marafiki wa gani Rozi?
Mimi nime actually mimi nimependa hiyo show. Hata huko kwa comment section guys, mlikuwa mnaona watu wakimwambia aache kudanganya, ambie watu kweli ndio asaidike. Lakini Rosie ni nani? My friend, wacheni niwaambie. Rosie tunamjua ni mtu ametrend. Rosie, apart from ile familia alikuwa anafanya kazi, hiyo familia imemtumia vibaya, whether mtaagree mtadisagree, Rosie ametumika vibaya kwa hiyo familia. Rosie ametumika kama slave wa kulea watoto na slave wa kuleta fame kwa hiyo family juu au watu ni content creator na slave wa kuleta pesa kwa hiyo boma guys. Rosie ametumika vibaya. Na sisi kupiga kelele hapa, hatupigi kelele juu hatuna akili. Tunapiga kelele ndio Rosie aweze kupata usaidizi. If mimi furaha yangu kai saa hii, naweza furahia Rosie akiniambia Suzi nimepata kazi nzuri. Suzi someone in Kenya amenipea kazi. Juu anataka kuishi na watoto wao. Mimi nikisikia akiniambia Suzi nimepewa kazi nzuri Kenya, ndio itakuwa furaha yangu. Juu najua anahitaji kazi. Hata nyinyi mmesikia kwa Oga Obinna show, Rosie ameambia Obinna amtafutie kazi. Sioni kwa nini watu mnarudingi Kenya na mnaenda kwanza kufunika Waarabu ati magonye usinyeusi na mnajua tu venye wamewafanyia. Kwa nini uende ukafe? Hivi umeteseka sema umeteseka. Rosie ni mtu amependwa globally, ni mtu anapendwa dunia nzima. Only if atajiongea. Lakini wewe unaenda kudanganya kwa show just to make those people look good wakati unajua ndani yako unaumia. Guys, kama sisi mimi na Ivano kufanya hizi stories za Rosie, hata amungejua kama ako Kenya. Angewaambia hata kidogo, angewaambia kama ako Kenya. Angefika Kenya, anyamaze venye alikuwa amenyamaza na amungewahi jua. Sisi ndio tulijua tukakuja tukawafanyia ndio mkaweza kujua. Yeah, so guys, ni hivyo tu vile tumewaambia. Amungejua kama Rosie alifika Kenya. Rosie saa hii ako na stress. Saa hii Rosie ako na stress mpaka alikuwa analia. Unajua ni tunaongeanga na Rosie. Tunaongeanga na Rosie ni vile hatuwezi waambia kila kitu hapa. Wengi wenu mumejaa kwa comment section, muna nini. Karibu sana babes. So guys, before wakati Rosie alikuwa Kenya mara ya kwanza, round ya kwanza, kuna video nilifanyanga na ikaenda viral sana, iko pale TikTok. Nikasema aje Rosie anafaa alipwe na hao watu wake zile video wamemposti YouTube. By that time, Rosie hakukuwa na any YouTube channel. Tell me, ni mtu mgani atataka, mtu mgani anakupenda deep, true love, atakupenda na atakuwa anatumia sura yako na effort yako kugain pesa we kama upati anything. Wakati nilifanya hiyo video, ndo waajiri wake walienda wakamwambia afungue channel. Channel ni walimwambia afungue, hawakumuelezea how to use it. Mimi na Ivano tukakuja tukamuelezea how you go about channel. Hata wenye walikuwa namfanyisha maindafu Kenya, hawakumsaidia. Tukamsaidia venye mtu anafanya na akafungua channel. Guys, wakati amerudi huko, waajiri wake wameenda wakamtumia vibao akijua huyu arudi tena. Wamemposti mkienda pale kwa hiyo channel yao, video zinaelekea 1 million, ingine iko na 1.4M, ingine iko na 900 za Rosie. Mkienda kwa channel ya Rosie, channel yake hata haifiki 10K views, haifiki, iko tu hapo. Na amutaki tuongee guys, amutaki tuongee aje wakati one of us anatumika vibaya. Uchoke ukilea watoto wa Mwarabu. Uchoke ukitafutia Mwarabu pesa. Uchoke ukiletea Mwarabu fame. Guys, hiyo ni life kweli. The reason tunaongea ni juu hatutaki watu waendelee kutumika vibaya. Tuko na rights zetu. Tuko na rights zetu, hata kama kukua made haimaanishi hauna rights zako guys. The first round Rosie alipelekwa airport na kila kiumbe ya hiyo nyumba. Hata nikosho angekuwa na kuku angebeba waende airport. Kila kiumbe hadi watoto wa maanti siji whatever. Walimpeleka Rosie airport the last time. Na wakashika watoto, sisi si wajinga, sisi ni ma-content creator guys. Hii akili tunachezanga nao vilivyo. Wakashikanga watoto alafu wakaanza kurekodi. Huyo mbaba alikuwa ameshika watoto hivi ni kama anashika mpira. Anaangalia kamera, unarekodi. Wakati alianza kurekodi, akaachilia watoto akawaambia kimbieni muende muhug Rosie. Tuliona kila kitu. The first round. It was not an ordinary hug ama an ordinary ati
ati random video, it was something they planned there. Na sisi tunajua whether mtakuja mnitusi mseme aje hawa watoto wa huku. Hawa watoto mimi niko na wangapi hapa? Hawa watoto atakakiwa mwaka moja unaweza kaambia ka act na ka act. Juu damu ya kujipretend iko kwa DNA ya hawa watoto. Wale watoto wa Rosie last time waliambiwa wafanye hiyo act mliona kwa airport. The reason was not ati Rosie trend. The plan was mwajiri wake aonekane venye ni mzuri, aonekane venye anakea about mfanyikazi wake. It was all about the bosses. Rosie actually akuwa kwa picture, ni Mungu alishuka, ni Mungu alisimama na yeye that time. Wakati tu amedharauliwa, anatumika vibaya, Mungu akaingililia hiyo chance. So mkiona Rosie alitrend si juu ya boss. Mimi kwanza siku hizi sitaki mtu ananiambia ati Rosie ametrend juu ya boss, Rosie alitrend juu ya Mungu. Kama aigetrend juu ya boss, endeni kwa channel ya boss. Rosie alianza kupostiwa back in 2022, 20 whatever. Walianza kumposti kitambo sana hata before Rosie afungue TikTok yake. Kwa nini haku trend hiyo time? Ni Mungu aliona huyu msichana wa wenyewe mmemtumia ya kutosha. Leo ni siku yangu nijithibitishe mimi ni Mungu. Eh? Na ndio sababu tunapiga kelele hapa. Hatutaki endelee kutumika. Already alionyeshwa sign. Mara ya kwanza alipelekwa na mabagi 100. Kwa nini hii round mliona Rosie kama amebeba anything? Mlimuona? Hatujui kama hii video walikuwa kwa nyumba ilikuwa ya kuaktiwa. Hatujui kama hizo bags zilikuwa za Rosie. Hatujui. Hata maybe Rosie wetu alirudi Kenya kama amesimama with nothing. Na hatujui. Maybe Rosie alirudi Kenya hata maybe ni alijilipia ticket. I'm telling you guys na mnipeleke kwenye mnapelekanga. Rosie maybe ni amejilipia ticket. Maybe 100% ni amejilipia ticket. But yako za hivi atio walinilipia walinifanyia wachangeni kukava. If umeumia sema. Hii kiatu ukiingiza Mungu usikie hii kiatu imekufinya hivi. Sema hii kiatu imenifinya sitaki. Si kujikaza hapo useme hey, unajua hii kiatu iko hivi na already unajua inakufinya hii kidole ya mwisho. Rosie kwa ile video alichukuliwa alikuwa mtu analia. Mimi ni rafiki yangu najua Rosie. Mimi amwezi niambia ati huo mambo na media. Najua Rosie hata kufanya video calls na yeye najua venye yako with all without filters. Ile video ya TikTok yenye boss wake alipost Rosie alikuwa analia. Hiyo uso tu ilikuwa imefura hivyo, macho za red, macho zimenona huku juu. Alikuwa analia. Sasa wa Kenya mko hapo mnaenda kujipendekeza kwa page ya huyo boss ati hadi wengine mna inbox boss kuharibia Rosie jina mkiomba kazi. Instead of nyinyi kutaka kujua nini Rosie alifanyiwa, mko hapo kwenda kufake mkijipretend kwa boss wake. Instead of nyinyi kutaka kujua nini Rosie alifanyiwa, mnaenda kwa page yake kumwambia ako na mimba. Nyinyi mafans ndio mlitokana na hizo story. Wenye mnajifanya mnapenda Rosie. Guys, see fair. I know life is not fair, but wachangeni kukua mapretenders. Kama unasimama na boss wake, we beba mingu zako ine mbili, enda kwa page ya Rose, ya boss wa Rose, ujipendekeze huko. Kama unataka kusimama na Rose, simama na Rose, na unifuate mimi na mudaku mwenzangu hapa Ivano TV. Tutake kujua Rose alifanyiwa nini, period. Usikuwe mtu unatangatanga hivi unatangatanga unajifanyafanya. Rosie kutoka Lebanon bure. Mimi sasa siwezi rudi kwa nyumba nilipwe kama 60,000 ama 70,000 na nifanye kazi miezi sita. Siwezi. In this life we all make sacrifices. We all make sacrifices. Na hizi sacrifice tuna makingi mahali pako better ama mahali pata better life zetu in the near future. Rosie kuna watoto na niye baba na niye mama. Anaweza rudi kazi aende aanze kuambia, anaweza rudi Kenya aende kwa show ya Oga Obinna aanze kumwambia nitafutie kazi ye kama ameacha sarali mzuri Lebanon. Ama kama ameacha watu wazuri tu Lebanon. Usidanganywe na guys, msidanganywe na hizi kamera. Hata mimi nikiwa hapo kwa kamera maybe niko mzuri ama mbaya, but nikitoa hii kamera niko different person. Tembuse Waarabu waajiri wa Rosie. Walikuwa wazuri kwa kamera. Kwa kamera wakishoot, wakirecord because wao ni content creators. Na wacheni niwaambie kitu ingine guys. Kwa hii dunia eri uamini muganga, mchawi, makanga. Yani hawa watu hata eri uamini hata mulevi kuliko kuamini influencer. Waajiri wa Rosie walikuwa ma influencer. So lazima wange, influencer ni mtu anaweza kuuzia. Hii maji anajua imeharibika hii.
Inifresa ni mtu anaweza kusweet talk hadi ununue hii kitu na imeharibika inaweza kuua. So usiwechezea my influencer, wale waajiri wake ni my influencer. Mlikuwa mshajiuliza waajiri wa Rose wanaenda hadi London, hadi sijui Paris, wanaenda hadi USA, wanaenda hadi wapi wanaachia Rose watoto. Guys, mimi nakaanga na mtoto huyu wangu for hours, kichwa inaniuma. Je, Rose mwenye alikuwa anaachiwa watoto mapacha anaachiwa kama wiki mbili ama wiki tatu ama wiki moja. Amoni msichana wetu ni kama amekuwa emotionally traumatized ama tortured. No. Hiyo kwanza hiyo kulia yenye Rosie amelia kwa show ya Ogobina. Hiyo kulia inaonyesha Rosie ako na machungu, anahitaji deep healing. Sijui ataende afanye ile healing. Guys, mnajua ile healing yenye mtu uingia kwa ice cubes. Besheni imejaa ice cubes. Rosie anafaa aende aingie kwa hiyo besheni imejaa ice cubes heal, because ame go through a lot kwa hiyo nyumba yenye ametoka. Na hivyo ndo iko. Sisi tunawaambia nothing but the truth. Atufichi kitu hapa guys. Tunawaambia ukweli na tutazidi kuongelea Rosie hadi tuone Rosie amepata hadi hao waajiri wake wajitokeze waongee. Na wakijitokeza waongee, mimi nataka hao waajiri. Kwanza niko na plan. Guys, mimi huwa na stama nikiongea kizungu, but sahi niko najipanga kufanya video mzuri sana ya kizungu. Nifanyie waajiri wa Rosie niwaambie hizo video za Rosie zenye zinaenda viral kwenu, mlipe Rosie. Juu Rosie ana video zao za zenye wamefanya na Rosie zinaenda viral. Watu wana gain karibu 500,000 na awapati Rosie hata 100. Niko najipanga kufanya video ya kizungu guys, nikiituma direct kwao. Juu nimekasirika sana guys, it's not fair. Yeah. Yeah, so guys, another thing, kitu yenye nilikuwa nataka kuongelelea, nataka kuwapea mfano mzuri wa alikuwa anaitwa Khalid Al-Ameri. Hata wacha tusiende hapo kwanza. Wacheni tuseme hapa. Maybe Rosie alikuwa na homesick na dry spell. Failure to that, maybe Rosie alitoka na mimba Kenya na akaenda akafanya kitu mbaya huko, maybe mimba ikatoka alafu kikamramba. Failure to that, bado ni kama ako na mimba, kwa sababu guys, I trust lisemalo lipo, na kama halipo linakuja. Uwezi sema ati ni mimi nilikuwa napenda sahi ndio nimependa watoto wangu, ati nimeamua between pesa na watoto nitachoose pesa, nitachoose watoto. There is no way guys, tusidanganyane. Nawapea mfano ya Khalid Al-Ameri, ule Mwarabu wa Dubai, na mfano wa Sara alikuwa wa Uganda, alikuwa kadama wake. Na huyo Khalid alionyeshana upendo kwa Waafrika kwa sababu ni Muislamu, na wakati ambao Sara alimaliza contract ya 2 years, bibi yake anaitwa Salama. Khalid Al-Ameri na Salama na watoto wao walifunga safari wakaenda moja kwa moja mpaka Afrika, Uganda. Na wakasema wao ndio watasimamia harusi ya Sara akiwa na bwanake. Na ujue, amini usiamini, Waislamu hawaingiangi kwa hizi chachi zingine. Lakini wao waliingia kwa Catholic ndani na wakakaa chini. Hiyo sio mfano mzuri? Huyo sio Muganda alitumika vizuri? Yes, alimweka kwa screen. Na yeye akamlipa. So sio kama Rosie kutumiwa hivyo kimalenge. Na mko hapa mnataka tunyamaze. Wakenya wetu waendelee na kutumika vibaya. Unaniaka aje kwa nini kwa social media zako, na wewe mwenyewe uwezi taka mimi nikikuweka kwa social ando zangu. Mbona huyo Rosie ajawahi fanya video na huyo mwanaume akaweka kwa channel yake? Mbona ajawahi fanya na madamu akaweka kwa channel yake? Imagine guys, niko na kazi ya kuosha nyumba, kuosha choo, kuosha vyombo, kuosha watoto, kulea watoto, kupea watoto chakula, kutandika hizo mavitanda zao. Alafu all of a sudden naendelea tu na kupanga panga huko, unakuja tu unaniambia kuja tufanye video. Amuoni hiyo ni kutumiwa vibaya nyinyi? Video yenye hata I'm not benefiting from it. Alafu mnataka tunyamaze hapa. Vile Rosie ameenda huko akatumika. Mnajua kama Rosie alikuwa amekatazwa simu?
hawezi kuniambia ati Rosie akirudi saa hii ndio ameanza kumisi watoto wake. Ati akasema anachagua watoto achagui pesa. There must be something behind all this. Nyinyi amujui, sisi tunajua, tuulizeni. Hmm? Ati anaenda kwa Ogaobina anamwambia nitafutie kazi. Nitafutie kazi. Guys, wacheni niwaambie, kuna mimi sidanganyi, kuna Wakenya wenye wanaacha hata watoto wakiwa na miezi mbili. Wanatoka Kenya wanaenda Uarabuni kutafuta kazi. Na wanaenda wanafanya kazi wakiwa wamevumilia. Hii nayo usitudanganye. Wewe endelea tu na kutumika Rosie, tumejaribu kukuambia lakini utusikizi. Ile time ingine tulikuambia tu na hukusikia mpaka watu walikuambia. Huyo Mwarabu wako ni kama amekuroga sijui ni nini. Ukafanya ukamiss a lot of chance nini? Ulimiss opportunities mingi sana. Ulikuwa brother bazanda. Sasa hii unaona wakikutafuta. Sasa hii umegonga 1 million kwa TikTok. Badala utafutane na hao watu mcheze match, wewe uko hapo tu umezubaa. Hmm? Tunakuambia wewe utaki kusikia. Hmm? Rosie, wacha nikuambie ukweli. Sasa hii una trade tena na ni sisi tumefanya utrade. Na unajua vile tuliagree. Lakini wewe utaki, usikii vile tunakwambia. Saa hii utrade utaisha. Angalia kina Nyako, mtu huwa anatrade tu kidogo, anasaulika. Tumekutradisha, tumekufanyia all sort of things, lakini wewe umekataana na agreement zetu. Unataka tukusaidia aje? Sisi tulikwambia tunataka kukuonyesha kuvua samaki. Tulituitisha samaki na tukakukataza. Tukakwambia kuja, tukushike mkono, tukupe neti, tukuonyeshe vile utakuwa unavua samaki. Lakini unasikia? Sayu umekaa tu hapo ndee TikTok. Umefikisha nini? 1 million nini? Likes, ni likes ama ni followers? You are not benefiting from it. Bwana usitafute hao TikTok influencers wengine akina Nyaku waongeleshe vizuri, anabenda akina Prince Mwiti, hao watu. Umekaa tu ndee umezubaa, unataka tukufanyie kila kitu. Alafu unaenda kwa Ogaobina unasema ati marafiki zako sijui wamekufanyia nini. Rosie, hata sikuamini kama unaweza enda kusema hivyo. Mimi hata sijaamini. Sijaamini kama umeenda kusema hivyo kwa Ogaobina surely. Rosie, kitu kingine wacha nikuambie. Guys, kusema ukweli, kama umetoka nini? Nini Kenya ukaenda Uarabuni na ukaenda nyumbani kama contract yako ijaisha. Ni wewe unajilipianga ticket. Hata contract inasema, hata niko na hiyo contract hapa inasemanga, kama unataka kurudi Kenya na una hauna pesa, itabidi ujipange. Guys, Rosie yeye amejilipia ticket. Msijaribu kudanganywa. Au watu hata unaona vile mtu anapeanga tu mtu anampeleka shopping, wanamfanyia ka shopping ka uongo, au hakumfanyia shopping. Hao watu ndio maana mkuona ati wakimfanya nini mavideo kwa airport. Juu wamemtocha, wamemtumia vibaya sana. Aya, guys, kitu ingine. Mtu asijaribu kukudanganya. Waarabu ni wale wale. Mwarabu utafikiria Mwarabu ni mzuri. Si mnaonanga hata hapa nje Waarabu vile wanakuanga. Kauso ni kazuri, haki unasema haki huyu Mwarabu anakaa mzuri. Lakini guys, kwa nyumba, huyo Mwarabu anakuwa ni kama mnyoka. Unasikia kasauti kazuri, lakini mkienda kwa nyumba, unajionea umbwa mwitu my friend. Anapinduka, anakuwa ni kama nyoka, ni kama ni simba. Waarabu tunawajua vizuri guys. Alafu guys, kitu ingine. Hakuna vile utatuambia ati utapenda watoto wa Mwarabu hata kama ni kazi kuliko ati watoto wake. Rosie ameenda pale akasema, "Oh, watoto walikuwa wanashindia kunipigia wakiniambia, "Aki mamu, unapenda hao watoto wa Mwarabu kuliko sisi?" Mbona kitambo hawakuwa wanamwambia hivyo? Kwani nyinyi muoni vile Rosie amechukua tu akili ya Wakenya akaiweka hapa. Unaona? Akaona vile ataenda kudanganya Ogaobina. Ati ameenda hapo na jina yetu. Yani Rosie, hata siamini. Rosie siamini kama umefanya hivyo. Lakini tutapatana tu inbox. Tutaona next itakuwa nini. Hmm? Rosie mpaka saa hii, ajatoa hata watoto wa Mwarabu. Yes, amesema ametoka huko for good. Enda utoa watoto wa Mwarabu kwa profile. Weka watoto wako. Ama ujiweke.
Waarabu ni Waarabu hawatawahi penda Waafrika hata mnifanyie nini? Mniue, niueni saa hii. Hakuna Mwarabu atapenda Mwafrika. Mkitaka mujinyonge, hata kama unamfanyia kazi mzuri aje, hata kama unamfanyia nini, hakuna siku yenye Mwarabu atapenda Mwafrika. Kwani iko nini? Mimi nawaambia ukweli, mimi najua Waarabu. Alafu ile time ulizeni hapa, Wakenya wako hapa wengi sana, wenye walirudi mara ya pili Gulf. Wengine wanateswa, wengine wana regret ni kwa nini walirudi kwa hiyo nyumba. Juu Mwarabu atafikiria maybe wewe ni maskini, maybe Mwarabu yani atakuwa amekuzoea, maybe atafikiria hauna ofisi, sasa hivi umekuja direct hakuna mtu anakutetea, eh? Hizi vitu ziko guys. Kwa hivyo, kwenda nyumbani kwa nani kwa Rosie, iko na meaning mingi sana, nyinyi hamwezi elewa. Na ni kwa nini alikuwa analia? Wee. Yeah, so guys, mi hata sijui niseme nini. Sasa nashindwa tu chenye nitasema juu. Mambo, tukisema tu ni kuongea mambo ya Rosie ni mingi. All I can say ni Rosie, sisi bado ni marafiki zako, hakuna mahali tumekubetray and we love you so much. Na sababu ya sisi kuongea hizi story ni juu wewe ulikuwa unataka kuficha. Wewe already ushakuwa kwa limelight kwa media, ulikuwa unaficha hizi mambo watu wajulie wapi? Ulikuwa unaficha umerudi Kenya watu wajudie wapi? Sisi ndo tumefanya utrend the second round. Waarabu wako walikudisappoint huko Lebanon. Wakati walikufukuzanisha usiku, hatujui ulibeba bagi ama ulibeba ngunia. Tuliona umetoka huko usiku. So sasa hii tukifanya videos tunataka at least usaidike. Na uambie watu kweli, hii uongo mingi mingi haisaidii. Another thing ni venye my sister Ivano TV amesema TikTok tumechoka na hizo sura za Waarabu, hizo vigeugeu kwa milioni umeweka kwa profile. Enda toa weka watoto wako. Ulirudi Kenya juu watoto wako, weka watoto wako tuwaone huko. At least tujue sasa umeshakuwa Mkenya. Si mambo watu walikutendea venye walikutendea na bado unawaeka huko kwa profile. So guys, acha tumalizie hapo. We will be back again and to Rosie, tunakupenda sana. All we want is the best for you. Venye tulifanyia Jackson TV, ukitaka kujua sisi ni kina nani, tafuta Jackson 254. Uone tu mali channel yake iko, Jackson anakula pesa yake, hivyo ndo tunataka Rosie ukule pesa yako. Si mambo udadaganywa hapo na watu wanakutumia tumia kidogo wabaki kwa kikula. Nimekuambia mimi niko na practice kizungu, nafanya video ya kizungu nitume kwa hao waajiri wako. Wakulipe hizo mavideo zina trend zako. Video haiwezi fikisha, video tatu haziwezi fikisha 1 million views na hujalipwa. Niko na watumia salamu very soon. Ni uchungu sana, tulikuja kufanya kazi ya umedi, si kazi ya kutumika vibaya. Tukinyamaza hivi sisi wote tutatumika vibaya, which is not okay. Yeah, so thank you so much guys for watching. I'm Susan Chialedi. Yeah, guys, before tumalizie, maybe tutatafuta siku ingine tuwafanyie show. Kuna mtu mwingine, Kawera. Kawera, we are coming for you. Na hii ndio itakuwa moto kuliko hii ya Rosie. Kawera, umetoka Lebanon. Na hii Lebanon sijui wasichana wanafanyiwa nini. Umetoka Lebanon, unadanganya watu hapa ati mamako amekula 3 million yako. Hakuna 3 million yenye imekuliwa na mamako Kawira. TikTok hakuna pesa inachangwa. We are coming for you. Guys, tutawapea show ingine yenye itakuwa moto zaidi. So bye bye guys. See you in the next video.